Hello, karibu katika Computer Graphics Technology. Mimi ni Lichie 6. Leo tunaendelea na Microsoft Office kama nilivyokuahidi toka mle mwanzo. Tumeangalia interface ya Microsoft Office. Leo tunaendelea kuchimba polepole. Okay, sasa leo tunakwenda kujifunza fonts. Fonts zipo za aina nyingi. Na sehemu ambayo imekuwa categorized hapa kwenye Microsoft Word imeandikwa fonts. Kuna hizi tuseme hivi nini? Tunaviita kama vibangara. Vibangara. Yaani kwamba ukiangalia hapo kuna clipboard, kuna font, alafu kuna paragraph. Sasa kuna hivi vimistari ambavyo vimewekwa, vimetenganisha moja baada ya kingine. Kwa hiyo hapa tukiangalia kwa sasa hivi tuko kwenye hii hapa fonts. Kwenye fonts tutaona nini? Tutatumia hili neno font kuelezea kila kitu hapa kwenye fonts. Na of course jaribu kitu ninachokuomba sana. Angalia video mpaka mwisho. Kuwa mvumilivu. Kila kitu kina uvumilivu. Uweze ukafanya kitu tu faster ukafikia kuwa. Lazima uangalie video mpaka mwisho. Cha pili ninachokuomba, ukiangalia video, shukrani yako, like and subscribe ili kupata updates unapokuwa ninapost video, unapata update, Hapa tutajifunza kwa Kiswahili, tutajifunza vitu vingi. Ukihisi chochote ambacho hujui, comment pale chini, mimi nitakufundisha. Okay, tuendelee. Hapa tuko kwenye font. Kwenye fonti tuna fonti style. Hii inaitwa fonti style. Yaani kwamba unataka mwandiko wako uweje, kwamba kuna mwandiko wa kulaza. Kwa mfano ukiwa unaandika kawaida, kuna mwandiko wa kulaza, kuna mwandiko wa kusimamisha, kuna wanaocharanga, umeelewa? Kwa hiyo hapa unachagua miandiko yako ni ipi. Kwa mfano neno langu hili nilioandikwa hapa font, tulisema ukidouble click unakuwa umemark, au left click afu na kudrag your mouse unakuwa umemark pia. Nikimaki neno langu hapo font, nataka nibadilishe kwenda kwenye font tofauti. Yaani kwenda kwenye tuseme kwenye style tofauti za font. Na kuja hapa kwenye hichi kiboma, nikibonyeza inaniletea types na style tofauti. Okay, kwenye style hapa nikisogeza tu mouse yangu inaanza kunionyesha style tofauti. Umeona? Style ni nyingi, na pia hizi font huwa zina downloadiwa. By the way, kama kuna font ambayo unaitaka haipo kwenye ndani yako, una download, unaingia mtandaoni, una download. Nitakuonyesha ukihitaji kuonyesha kudownload font nitakuonyesha. Nataka nijue hapo kwenye comment, utaniambia kama unahitaji kujua, nitakuonesha, nitatengeneza tutorial hiyo. Lakini hapa kwenye tulizonazo font, kuna baadhi ya font ambazo zinakuja in default na Microsoft Office. Hizi ni font ambazo ndo tunazoziona hapa sasa hivi, lakini kuna baadhi ya font pia na mimi nimeshazi download, nimeziweka huko ndani. Kwa hiyo ukitaka kubadilisha fonti zako unabadilisha hapa. Kama mimi hapa labda tuseme napenda fonti mara nyingi sana huwa tunatumia kwenye uandishi, tunatumia New Times Roman. Naweza nikatype hapa New Times New Roman. Nikibonyeza pap, tayari font yangu ni Times New Roman. Ukiangalia hapa imeandikwa kabisa Times New Roman. Kwa hiyo kwenye font, kwenye type, kwenye style tumeona ni hapo. Lakini style inategemea unataka maandishi yako yaweje, yawe makubwa, yawe madogo, au tu tudogo sana time, yani tu tudogo kabisa. Kwa sisi hapa pembeni yake hapa kuna ukubwa, yani size ya hiyo style yako uliyoiweka. Tunataka iwe size gani? Kwa mfano mimi hapa size iliyopo ni 72 size. Tukianza kushusha unaona kabisa, tukianzia chini kabisa havionekani, tunapozidi kupanda inapanda. Umeelewa? Kwa hiyo hapa nimeweka 72 ili uone. Lakini mara nyingi kwenye uandishi wa kawaida huwa tunatumia 12, 12.5, 11.5. Huo ni uandishi wa kawaida ambao kwa mfano unaandika kitabu, maybe unaandika document memo na vitu vingine, tunatumia hizo font. Hapa nimeweka 72 ili kukuonesha wewe uone. Sawa sawa. Chini yake hapa kuna maneno, kuna via, yani tuseme ni nini? Ni prefix, yani kwamba vianzo vya maneno. Sawa? Kuna B, kuna I, kuna B, kuna I, kuna U ambayo ina mstari chini. Sawa? Tuanzie hapo kwanza. Sawa? Kwa mfano, nikitaka neno langu liwe bolded, yani likolezewe wino, sawa? Kwa mfano kama hii hapa. Hili neno nikitaka liwe bolded, ninabonyeza hapa. Nikibonyeza linaongezeka, yani linalikolezea. Sawa sawa, unakolezea wino. Nisipohitaji ilikuwa bolded, ninarudia tena kubonyeza hapa hapa. Nikibonyeza hapa inarudi kuwa neno la kawaida. Haya. Hapa kuna I, maana yake ni italic. Italic. Shortcut yake ni control I. Sawa sawa. Kwa hiyo nikibonyeza italic, nataka labda maneno mwandiko wangu ulale namna hii, unakuwa umelala namna hii. Nikibonyeza huu, unaangalia hapa fonti yangu ilivyolala, inalala. Okay? Mpembeni yake nikitaka kutoa hii kitu na maki na kliki tena. Nikitaka ku-underline, kupigia mstari neno langu, na kuja kwenye U, maana yake ni underline. Shortcut yake ni control U. Usisahau. Shortcut hii inarahisisha kazi. Usisahau. Kwa hiyo ukiangalia hapa, nikibonyeza U, tayari neno langu limeshakuwa na mstari. Lakini kwenye U hapa kuna drop down menu ambayo imekuonyesha, kuna kimshale ambacho kimeshuka chini kinakuonyesha kabisa kwamba ni kuna kitu ndani yake, kwamba unaweza kukiona zaidi. Tukibonyeza tunaona aina ya mistari. Kwa mfano hapo tumeweka mstari ambao ni hard line, inaitwa hard line, ambayo ni imenyoka tu. Lakini tukisema tunachagua hapa, umeona tunapobadilisha Kwa hiyo unaweza ukachagua pia rangi ya mstari. Unakuja hapa, naangalia mstari wangu nataka uwe rangi gani, nyekundu, nyeupe, ngapi, nini? Yeah, like so, eti ngapi. Okay. Kwa hiyo sasa tumeona bold, tumeona italics, tumeona na underline, na aina ya mistari na rangi. Okay? Tunakuja kwenye hiyo ABC ambayo ina mstari. Hiyo ABC yenye mstari hapo inaonesha kwamba ni types of graphics ambazo unaweza ukawa unaonesha kwamba utaalamu wako, kwamba na mimi najua, umeelewa. Unaandika neno kwamba umelikosea, you can't delete it maybe, yani sio kwamba huwezi kulidelete, unaweza kulidelete, lakini unaamua tu kwa mfano neno letu tuseme font we stylish, sawa. Neno letu font tuseme tulipigia mstari, umeelewa, kuonekana, kuonesha kwamba this is not, umeelewa. Yaani kwa mfano kama vile tuseme unaandika kwenye karatasi, unaandikia wino, alafu hauna collection fluid, huna, so what do you do? Unachokifanya unapiga tu hivi mstari kwamba hii imekosewa, like here, ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaandika maneno yako ukapiga mstari namna hii. Sio kwamba unaweza kudelete, no, you show off kwamba you can do things more over and over. Kwa hiyo hapa kwenye ABC mstari ni kuonesha kwamba neno unatulia. Okay, tunaendelea. Tumesema tunajifunza fonti. Kwa hiyo hiki kibangala cha fonti lazima kiishe leo, okay? Kwa sasa tunakuja kwenye hii hapa. Tutoe hizi mistari, tutoe underline. Tunakuja kwenye hiki kitu hapa. Inaitwa superscript. Superscript maana yake eti super. No superscript, subscript, okay? Kwa watu ambao tume labda kama umesoma logarithm au umesoma vipeuo au umesoma radicals, ukiangalia hapa kwenye superscript, kwenye subscript, kwamba ni namba inakuwa chini. Yani kwa mfano tutolee mfano, labda anataka kuandika oxygen. Oxygen naiandikaje kwenye nani hapa? Kwa mfano hapa, ngoja niandike niandike oxygen ni O, lakini simbo yake inakuwa na kambili chini. Sasa nikitaka kukaandika kale kambili, umeelewa, nikitaka kuandika kale kambili lazima ni click hapa. Nikisha click hapo na iandika mbili yangu. You see? Tayari tumeshapata oxygen yetu. Hii ni oxygen. Kwa hiyo subscript inaonesha kabisa, yani subscript kwamba x/2, yani x, yani sio kwamba over x2, yani kwamba ile namba utakayoandika mbele yake hakikisha una click hiyo x ili kuiandika chini. Sijui tunaelewana kama sisi tulivyofanya hapo. Kinyume chake ndio inayofuata hapo. X ambayo ina 2 juu yenyewe inaitwa superscript, superscript. Kwa hiyo ukishaandika hivi, ukiendelea kuandika hapa bila kutoa hiki kijitu, utaendelea kuandika namba ambazo zinakuwa, yani utaendelea kuandika maneno ambayo yanakuwa yamelingana na hiyo 2. Sasa utakuwa hujafanya kitu, unakuwa umefanya upuuzi. By the way, tunachokifanya hapa sasa, tumeandika labda oxygen, afu tunataka tuandike neno oxygen by the way. Kwa lazima tuitoe hii. Umeelewa? Kwa mfano tukio iko marked hapa, tukiandika maneno yataenda sawa na nini? Sawa na hiyo na hiyo namba. Kwa hiyo tunai-click hapa namna hii, tunaitoa. Kwa hiyo tumesharudisha mshale nani koza yetu ambayo inadimu hapo kwamba iko kwenye na kwenye mstari mzima. Kwa hiyo tukiendelea kuandika hapa tukasema tunaandika oxygen. Unaona?